Is it Reflector's idea? Pain bar. I'm going to go to the house. Nane hadi. Nataka tukue nane. Kwa hapa hapa kunaendelea game pele sasa kunaendelea game. Eh? Iko hapa kunaendelea kule kunaendelea. Na bamba watu. Bana. Hata unakuwa fit hata apart from kuya kabizi. Una keep fit pia. Tuna make pia area na kuwa football area. Bana. Siwango. Unasema wewe ni mchezaji wa timu gani? Mimi ni wa Wakanda. Wakanda mnapitia changamoto kama gani? Si Wakanda tu pitia changamoto kwa timu yako. Kwa kwanza wachezaji wa jezi ndani. Kweli. Thursday, Monday, Tuesday. Na si Monday wazee ucheze. Monday wazee ucheze. Oh. Tuesday na Thursday. Wewe leta shughuli yako. Wednesday na Friday. Sasa, tunakuita nani? Hapo tunakaribishwa lakini si ati leta shughuli pia kama hujatuweka ndani. Lazima utuhusishe pia sisi ndani. Kweli. Pia sisi ndio tumekutwa hapa bado. Kweli. Sasa wewe tunakuita nani? Russian. Unaza position gani? Na bado kuna jina yangu ingine imetokea latest. Amrabat. Na unaona hii kama sisi watu wa Arizen Futsal League. Una feel kuna support yote tunaleta kwa hii kwa hizi games. Tunaleta support kwanza ni kitu kwa hiyo kwanza kitu ya kwanza. Na nini nawapongeza. Si area mingi wanapanga hivyo katika city. Na hiyo yako na ground car hii lakini hayuko busy vile ati kwa hiyo community wanaweza kama wachele wa have session zao hapa. Kweli. Sawa, so unazambia partners hapo injaje. Watu wana watch hii video, unazambiaje? Watu wana watch hii video. Kwanza kitu ya kwanza wanafaa na subscribe kwanza kwa Arizen. Ya pili, wanafaa na kama wanaleta support kwa community. Sini vijana tuku wa hapa, Wednesday. Tukifanya shughuli zetu hapa, kuna ile changamoto pia sini kutupitia. Ya kwanza, ya pili. Financial.
pale Facebook leka tafta Lolito Russia. Twitter at Lolito Russia. Instagram Lolito Russia 031. Poa, poa jo. Wazi, namzili tu ku, like, chazangu. Sawa. Like, back to, like, bike. Kwa sisi wote nukulayazana, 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 tuwana kwa dimanga. Kweli. Kweli. Poa jo. Wazi. Shukran. Ili getu ligi kubwa hii. Ili ligi kubwa. What to watch? Is the video kwa YouTube? What to watch? What adi bazu watch bazengario? Yeah. Ukakuwa huko kwenye komboka. I was kiara deadly. Na watu wengine wengi wengi, yani mtu anaweza kuona shughuli inaendelea mtaa. Eh. Yeah. Ni support poa. Hey, that's what to chase up on a Glen. I think Glen pick a bow. So not say I'm done. I don't know. My old is AJ. Come out to Abai. Mineza Tuzia. To gain your life, to gain it. Well, when Glen and Jaja look at Saba Kondani, I'm a old notice. Oh, no, you have a big bow. That's a man pick up your assisting in Atari AJ. Tumeshukuru. Adi Majid. Hiyo ni free transfer kama nadai. Adi Majid. Adi Majid. Nasemaje? Eh? Mzee Adi Majid. Majid not for sale. Sawa, not for sale. Majid not for sale. Let's go moro za kula. Kwani daddy. Hey, Glenn, pick up Atari. Assist. I did. I can see him by in a bamba. See, she came young. Nana, oh, she came young. Say, Jaguar, I don't go Jaguar, Dadu. Who best a Jaguar by? What keeper? Address Jew. Like in a John, don't best a Jaguar. I'll get a Jaguar. I don't know, Jana. I come on a tree, Vera on a V8 and a Fungulia. Memorial by. I'm like Bondia. Eh? So mwambie si tuchezanga hapa na tunanga mabola. Mwambie alafu tutamtag. Hebu ambia Jagua kitu. Siangalie. Sasa si tutamtag. Sema kitu. Sema kitu. Eh? Una smile sana. Ongea, acha kusmile tu. Sema kitu, eh? Ongea, utoa sauti chama. Wewe tena daiwera. Sisi tena. Adiwera tena, redisha ball sisi. Sisi ndo naka ball wewe chawera. Wesema aje mtu wangu sema kitu basi. Sema kitu. Uko live hapa. Leo uko kwa news. Wakenya wanakuona. Uko bora lakini Tony. Unaza namba. Unataka kuza namba. Hapa mtu cheza yeye anataka. Si useme wenyewe unataitisha ndo unapewa. Unataka kuza namba. 1. Keeper. Fago huyo atakuwa goli. Utaza ndani. Mimi kojare amenifanyia hivi number 1. Mie sijaelewa. Ah, majority wamekataa basi. Wacha zi number 9 ama zi number 9. Atazengeza kama dakika 7 za mwisho, 7 za mwisho. Don't mimi namezia Tony. Ndio nasema lakini kwa tu sawa, acha tumuone, ni kweli. Kweli, haina babu. Mungu sawa kutoka, game ya kubamba wa saa mwisho. Ah, lakini angetokewa tu. Ange.
Ata ombi pass. Simpe pia Tony pass. Kemoi pia di Tony pass. Ala. Ah, na njembe. Njembe. Acha, mdaza inwadi. Njembe. Basic, that is to style.